كربس صباح عندك انا بقى كربس ايه ارجي صباح مرك ان شاء الله الى يقول مركو نسيه يا ان شاء الله يسوي ايمان دانا دبالتك سو بسان دانا ويهيدين قبلنا هنا دولتك ويهيدين قبلنا هنا مركا ستبع الوقات دوتين هذا هو دوتين الوقات دوتين حسن تاني دي جي وكام غوما دي جي حسبي يو دي ام حساب
جا بابور تاع النمره درا وحاسك لي بالطاس بعد لي برا نحضر وحبر شادي وهم الدار فوق لي خلي ناس تبيغي كل شهر برا دار مشير كل شهر برا دار برا سباس لي تبيح برا سبع شهر وفري برا سقاي بارلمانك برا سباي لوت كتبي برا سقاي برا سقاي بارلمانك برا لوت كتبي بس هذا لوت سفيكا على بشير بغر دورا على بندير العبها بارلمانك ويدريس على بشير بغر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ورا الهمر للقراء الله على الهمر للقراء الله عادل وعارف سيري انا ابا ولو عبدا وعلي ما لو قولوا لورو قلقوا وشو انا كان انا عادل وعارف سيري ورغم ما يعمل طاشيا ورغم ما يعمل طاشيا والعالم كنت كنا والعالم كنت يوم بذوق والعالم كنت يوم بذوق مما يبهلو وعبدا يبهلو وعبدا وعادلو لو عسا وعادلو لو عسا وعصر قريل وعسوم وعلو لو السيارات ورعي مرعي القرون العشي لها دلنا يوم العب كي لبهدو يوم العدات كان لنا يوم اللي ما يعرف توشيا العادل كهدا كيوم اللي ما يعرف كهدا سكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. سلام عليكم. السلام عليكم. وقتي وقتي هاي. شكرا جابان هاي. وقتي وقتي هاي. وحاو هاي. Decision time. بجانا. Decision time. Decision time. Decision time. UDM. UDM call you. Maisha tuna serikali hapa ya UDM kamili kikamilifu kabisa kutoka governor and deputy governor Muhammad Adam Khalif inua mkono juu onyesha mimi mkono tafadhali kila mtu mimi rep women rep Umar Khair inua mkono juu we want to see deputy governor Dr. Ali inua mkono juu Mheshimiwa Bashir mkono juu. Mheshimiwa Omar Sala mkono juu. Mheshimiwa Kulo mkono juu. Mheshimiwa Kore mkono juu. Mkono Abdul Mude mkono juu. Na serikali yote kikamilifu kwa hapa UDM kutoka juu mpaka chini line up. Yote tumekubaliana. Tarehe 9. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nubala inshallah ta'ala. Assalamu alaykum. Assalamu alaikum. Bandera yoya. Bandera yoya. Ulikuwa unasema roba Merkel. Roba Merkel. Merkel ma Merkel. Super senegasio. Mohamed Ana Khalif. Mohamed Ana Khalif. Meja Bashir. Meja Bashir. Umul Khair. Umul Khair. Dr. Ali. Aya, sendiri sana. Aya, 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 Dr. Ali, aya, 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 aya,
ustawi kwa wote. Harambe! Tasikia? Harambe! Bado fika dalaleo. Harambe! UDM! UDM! Sasa sisi, asanteni sana. Tulikuwa hapa kama wiki mbili iliyopita kuwasalamia. Hata tumekuja na rais ambaye tunangojea ingie ofisi, Rais Raila Amolo Odinga. Rais ni nani? Baba. Raila. Raila. Na deputy president ni nani? Martha Wangari Karua, sio? Sasa sisi tumeuliza nyinyi mambo ya kupatia sisi kura. Lazima pia sisi tuwaambie sisi serikali yetu ikiingia tutawatendea nini, si ndio? Ni nini tutawaletea hii serikali ikiingia, si ndio? Hii serikali yetu sera ya kwanza ni kudumisha amani kati ya nchi jirani na kati ya jamii yetu hapa Mandera. Amani tukipata pia maendeleo tumepata. Sera ya pili ni kuinua maisha ya chini ya watu wa Mandera. Tunataka hakikisha kwamba zaidi ya familia 20,000 watapata usaidizi kutoka hii serikali yetu. Ya tatu ni mambo ya elimu. Tunahakikisha kwamba pia vijana ambao wanaenda boarding school zaidi ya 20,000 pia watapata usaidizi katika hii serikali yetu ya UDM, katika serikali ya Muhammad Adam Khalif na Dr. Ali. 20,000 students watasupportiwa. Ya nne ni mambo ya afya. Sana sana watu wetu wako na shida ya afya, hatukwangi na insurance, watu kidogo tu ndio wako nayo. Katika hii serikali ya UDM pia tunawahakikishia kwamba utapata zaidi ya 20,000 individuals ya insurance coverage. Kila mtu atakuwa akienda hospitali bila tatizo, bila kuulizwa pesa ya hospitali. Hiyo ni kitu mzuri, ni mzuri. Basi ndugu zetu, hiyo asante. Na sasa hiyo sera yetu, ile vitu tutawatendia ziko nyingi sana. Nataka niwaachie ile ingine kwa gavana yangu awaambie. Sasa nitasema harambe na utasema UDM, na nikisema UDM tena ni ustawi kwa wote. Alafu nitakaribisha gavana, incoming gavana Muhammad Adam Khalif, sawa? Sasa niseme harambe! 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 UDM! UDM! Okay, sasa nataka utoe mkono. Hebu piga, utoe mkono kwanza, tunapiga DJ. Okay, piga! Sawa! Azimia inawezekana, sawa sawa.
Asanteni sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu na watu wetu ya Mandera East. Kila siku tukitembea hapa Mandera, unatukaribisha sisi kama ndugu na dada, tunasema asanteni sana. Ya pili, tulikuwa na rais ya tano ya Kenya hapa wiki mbili uliopita, sio? Ulitoka kwa wingi na ulikuwa na amani, si ndio? Ninja mulikuwa discipline. Team ya UDM ilikuwa discipline, sio? Sisi sio watu ya mawe, sio? Wale kuwa wanatupa mawe ni wale wameshindwa, sio? Wewe kama iko na ushindi, unajaribu tuwe na amani, sio? Namna gani? Asante. Number 3. Tarehe 8. Hebu semeni. Tarehe 8. Saa 12 asubuhi inshallah. Watu ya county 009. Hebu mkono kwanza. Mkono. Mag. Asanteni sana. Ya pili, ulikubali kidogo tu. Tulikubali UDM, sio? Raisi ni nani? Raini? Raila ni nani? Raila, sio? Dipiti ni nani? Very good. Basa, sawa kijana. Sawa, okay, sawa. Ya pili, sisi kama watu ya Mandera, kidogo. Sawa. Sisi kama watu ya Mandera tulikaa na gavana yetu ya Roba na viongozi wetu wote, tukaamua ya kwamba tuwe na chama yetu naitwa UDM, sio? UDM tuliunda kwa sababu Asante. Chama yetu tulisema tuunganishe watu ya Mandera yote, sio? Chama UDM ni kabila yote ya Mandera, sio? Sisi ambao watu ni nusu, ambao namna gani? Chama ya UDM ni kamili, sio? Kwa sababu Mandera inatutosha yote. Kila jamii hapa iko na haki yake. Inshallah tarehe 9 tukipiga kura, tutajenga serikali ya umoja ya Mandera, sio? Alafu itakuwa serikali ya haki. Sawa. Tulisema hivi, kwa serikali ya makali inakuja, sisi tulisema secondary school itakuwa bure. Hakuna mtu atalipa secondary school jana. Na mimi kama spika makatano, na kila siku naangalia budget, hiyo hesabu inawezekana, sio ya kuongo. So inshallah kuanzia next year, secondary school boarding, wale wanaenda boarding government secondary school, watalipwa na serikali ya county kwa sababu ya ukame. Watu wetu zamani walikuwa wanauza mbuzi, walikuwa wanauza ngamia, lakini kwa sababu ya ukame, sawa inshallah. Asante. Kwa sababu ya ukame, inshallah serikali ya 009 italipa fees. Sawa. Serikali ya 009 2022 itakuwa serikali ya vijana na wakina mama kwanza. Si hapa ni vijana ndio wengi na wakina mama. Priority namba 1 ni ya nani? Ya vijana na wakina mama. Tuko na program nzuri, tutawaeleza. Vijana itasaidiwa kwa njia mingi, yani ya ufundi, maneno ya micro business. Wakina mama wanafanya biashara ndogo ndogo, tutawasupport. Hiyo ni pili. Number 3, wale ambao hawajiwezi, tutawasaidia inshallah. Tutakuwa na census, tujue shida yao ni nini, wako wapi, na tutawasaidia. Maneno ya afya vile ilisemekana, tukiwapeana inshallah kwa hiyo makatano, familia 20,000
watakuwa na kadi ya kuenda hospitali inshallah. Sawa sawa. Na mwanana ni mingi na kwa sababu ya muda hatufiki. Ya mwisho, kuna watu tunacheza mpira na hawa, sio? Siko na wajaba wengine. Wengine walisema wanataka kurudisha ujuzi Mandera, sio? Wale ati wanadai wako na ujuzi. Na walikuwa kwa ofisi kubwa kubwa, sio? Hebu muulizeni wakati walikuwa kwa hiyo ofisi kubwa kubwa na hiyo ujuzi yao walisaidia watu ya Mandera ndili. Iko? Hawa tunaita ni tuare, sio? Wale wanakuja kuangalia vile watu ya Mandera wanakaa. Sawa sawa? So sisi talent yetu iko Mandela, sio? Walikuwa na talent, walikuwa na opportunity, walikuwa kwa ofisi makubwa kubwa, lakini hawezi sema wamejenga choo moja kaunti ya Mandela, sio? Baada ya kuchukua retire ndio wanakuja kutafuta kazi tena. Mandela sio mahali ya dumping ground ya retiree, sio? Wewe ukifanya kazi na makaka imefika unafaa kufanya nini? Kwenda nyumbani, sawa? Sawa sawa. Haya, tupige watu ya kura ya UDM tuanzie MCA. Chono, sio? MCA. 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 MP ya Mandera East. Meja Bashiri ya North. Abdimote ya Waizi. Lafe. Kuna Ucheto ya Banisa. Adanaji. Kore. Kore na kore, sio? Haya, Umulukair. Umulukair. Na Super Senator. Super Senator ni nini? Raila. Chuno, sio? Raila pia. Alafu Magali nasema nini? Chuno, sio? Kutu na waomba. Inde orali yetu ya siyasa na fikini Mandela Town. Ile mkutano inshallah tutakuja kufanya mara ingine. Ni kuepisha, kuapisha serikali ya UDM, sio? Tare, next time tukirudi hapa ni serikali gani? Mark, wat masati in, Kerala ni sio, wana sharaf ten, tare sagal markangarno, hala sopaho, tatki suhul karina hala sopaho, 90% kura harin.